na tunapongeza Mheshimiwa Rais hizi wizara mbili ya Blue Economy and Mining na Trade kuletwa pwani kwa ndugu zetu wawili Hassan Joho na Salim Mboya. Tunapongeza. Na wale tunapongeza pia wao kuteuliwa kwa wizara hizo. Lakini tunaomba wawe watekelezaji. Tuomba Joho na Mburia, tunawapongeza lakini tuna results. Kwamba wapwani wafaidi kwa Blue Economy na wafaidi kwa Trade. Tunaomba mawaziri wa zamani waliokuwa wamefutwa wengine wafutwe tena. Nafasi zao apewe Mama Mboga, Boda Boda na hawa Gen Z. Ada Ndwale ende nyumbani. Hafai hata kwa village elder. Wapili Murkomen. Ende nyumbani. Hiyo pesa alichukua ya tosha, ana saa ya 1 million na mkanda 50,000. Hiyo pesa inatosha. Aende nyumbani. Watatu. Chirchir. Aende nyumbani. Na nafasi zao, moja achaguliwe Mama Mboga awe waziri. Pili Boda Boda awe waziri. Na tatu hawa Gen Z achukuliwe kijana mmoja, iwe ni kutoka pwani au bara, apewe wizara. Itakuwa hiyo wizara imebalance. Na pia kama kuna wazamani mwingine amemesana hapo, atolewe nafasi moja pia religious leaders. Kama kuna waziri religious katika viongozi wa dini katika cabinet, Gen Z awekwe mwakilishi wao katika cabinet. Mama Mboga awekwe mmoja katika cabinet. Na Boda Boda awekwe mmoja. Na kwa kuna Boda Boda, Mama Mboga, Gen Z na viongozi wa dini kwa wakilishi, hiyo cabinet itakuwa imekamilika. Na if possible, wale wa zamani wasafishwe wote zije sura mpya. Ni katika maombi ambayo Gen Z waliomba, na sisi tunaomba kwa kamilifu. Lakini rais amejitahidi kwa hizo nafasi 11. Alafu tunaomba Gen Z wasifanye maandamano. Tunawaomba kwa heshima na adabu kama watu, wasifanye tena maandamano. Watoe nafasi hivi sasa madai yao yawe implemented. Yaani tuomba hii hawa mawaziri wapya wa sasa walioingizwa kwa serikali ya muungano, yani ODM na Kenya Kwanza, sasa washinikize rais kuona kwamba ada implement matakwa yote yale mazuri jenzo ni rais. Alafu tatu, tunataka polisi wote waliopiga risasi waandamanaji katika Gen Z, polisi hao wakamatwe mara moja. Kuanzia former IG of police Koome. Kila polisi ambaye alimuua kijana kwa mtutu wa bunduki, tunataka akamatwe apelekwe ndani katika Hague Grand Collision. La kwanza liwe hilo. Kutowakamata hawa ni kwamba wako above the law. Katika katiba Kenya hakuna mtu ambaye yuko above the law. Wakamatwa, naanza na IG. Hawa wakamatwa, wende ndani. Haiwezekani vijana kuuliwa mtu akamatwa. Halafu pia tuta compensation. Kila mzazi ambaye mtoto wake alipigwa risasi, serikali imlipe fidia huyo mzazi kwa sababu ya kupoteza mtoto wake.